Mke wangu. Mke wangu. Nini? Mwangu. Tumbo. Nikupeleke hospitali. Mwangu. Mwangu nitie maji. Mwangu. Uji. Uji. Wa ngano. Lakini mwangu. Au ni mizizi nikuchemshie. Mwangu. Dawa ya uchungu hiyo sitaki. Nasikia baridi. Baridi? Naongeza hata shuka. Shuka. Ambe wangu. Waufi. Kalitee maji. Ngoja kuletee dawa. Mungu dawa. Bora tu unifanyie dua. Dua machungu. Jitaidule dawa. Mungu dawa chungu nitakufa. Mke wangu. Wanasema yasini ni kinga, lakini mbio uwe nazo. Nitaacha kupona. Hivi kweli Mungu unanipenda wewe? Yaani mimi naumwa kweli, hali yangu mbaya. Ndio kwanza unataka kuongeza wake kweli? Yaani haya zote Mungu hujaziona mpaka hiyo. Kabisa, kabisa unanisomea haya za kuoa mke wa kwanza, wa pili, wa tatu. Ina maana yaani bado unataka nife kumbe? Sasa mimi shapona mume wangu. Ila aya mashuka haya jifunike wewe mwenyewe. Kumbe hawa wanawake wanapona kwa aya hizi. Haya tu hii. Fankihu ma taba lakum minan nisa. Babu wewe, si nimekwambia nimepona mume wangu? Hizo aya zimekupendeza sana eh? Maana leo unazisoma tu. Mbona kila siku usomagi Qur'ani?